Transport mingu di ikini ndwe na chipo wachi ni a chipo ni mabair eti kufodi ti na mabair chima kweri duko ende traffic udugu chalo mayang short maonge uni a motokari mita mungu duko mita mungu duko kwa kum doki accident tete la kum ni kima ni kiche kare jira mayang short kweri mita mungu transport kati mwa mtani.